kawaida kama kawa eh. Anatumai kwamba uko fresh yani uko mzima popote ulipo. The only one for me. Oh. And of course nachukua fursa hii kukualika ndani ya ZETECH FM twangu. You are the only one. Ikiwa ni Jumatano eh. Oh. Yani natumai kwamba siku yako imekwenda vizuri. Yani natumai kwamba siku yako inakwenda vyema kabisa eh. Na of course kama kawaida ukisikia hii kumbuka kwamba ni ndani ya ZETECH FM twangu. And of course I go with the name G Kelvin aka COPPERBWOY. Na kawaida kama kawa. Are you coming home to ride with me? Na mbibu wiki yako imekuwaje mtwangu eh? Is your life so strong? Kumbuka tuko on Wednesday mtwangu. Take my hand and promise to take. Wewe nakupelekaje mtu wangu kibaridi hivi hivi? Want to see you smiling, girl, can't you see? Kwa fresh ama baridi tu inakuweza mtu wangu. Anyway, in the meantime mtu wangu eh? Anataka kufungua line zangu za mawasiliano, unaweza tupata pale. At ZETECH FM mtu wangu. Unaweza tuma request kwa namba 0705 340044. Unaweza tuma request pale mtwangu. Unataka kucheza ngoma gani na vile vile tabia na kusikiza ukiwa wapi. So in the meantime mtwangu, karibu katika awamu ya kwanza eh. Pale ambapo tunahakikisha kwamba tunazungumza yani tunakupasulia mbarika kuhusiana na masuala tofauti. Yani ni mambo ambayo yanaiboka eh. Kuhakikisha kwamba tunakuelimisha. Vile vile kuhakikisha kwamba tunakupa burudani yeah. Na vile vile kukuweka up to date mtwangu. So in the meantime niite COPPERBWOY. Nachuko na mwenzangu hapa. Naam. Kwa majina naitwa Ramadhan Mayende, jina la kikazi ni maskini mtoto wa tajiri. Maskini mtoto wa tajiri. Naam. So ikakuwaje maskini mtoto wa tajiri jamani? Ukakuwaje kwamba wewe ni maskini lakini babako ni mtoto wa tajiri? Ama unamaanisha nini? Ai, swali gumu japo sielewa hali ya kimaisha. Unajua waswahili wanasema maskini akipata matako huliambwata. Japo yangu hayajaliambwata. Japo unajua sija sikia ule mlio wa mbwata, ndio maana najaribu kutibua tibua angalau niliondoe ila lile maskini limenigwamilia sana. Naam. Eti umetuambia apart from maskini mtoto wa tajiri. Naam. Kuna jina lingine ambapo umetaja hapo hivi. Hebu tuambie, like ni jina ya kuzaliwa ama ni Ramadhan Mayende? Ramadhan Mayende. Naam, hilo ni jina langu la kuzaliwa. Japo maskini mtoto tajiri jina ya stage. Hiyo ni ya kufanya makekezi na shughuli zangu tu za. Alafu sasa kuna ile la tatu. Nalo ni la kinaya. Born naked while pocketing. Yaani mimi nilipozaliwa nilijikuta kama nimeshapakata kwenye mifuko zangu. Sijui nilikuwa natafuta pesa vipi. Okay, nataka tu unitajie majina zako tano. Majina zangu tano. Ramadhan Mayende, ila lingine nimejificha, maskini mtoto wa tajiri. Hii imefika ngapi? Sijui hata ni sita ama ni ngapi. Anyway. In the meantime mtu wangu, tuambie unatusikiza ukiwa wapi eh? Pia unaweza tuma arafa yako kwenye 0705 343 44. Tuambie unatusikiza ukiwa wapi mtu wangu. Tuko na Ramadhan, sijui anasema nani? Ramadhan. Unaweza niita Rama. Rama, tuko na Rama ndani ya studio mtu wangu. Ambapo leo nataka tuchambue, yani tukupasulie mbarika kuhusiana na swala hili nyeti.